Kwa hiyo Sheikh hapa ametoa hilo angalizo watu walielewe. Tukuba moja na tutawakafu hapa, lakini kabla hatujatawakafu nitarudia kipengele kilichoanzia haya masala mawili hapa. Nilipoanzia nitapita mara moja kwa wale ambao tumewaacha waangalie vizuri. Faslu alladhi yatuhuru minan najasati thalatha, kile ambacho hutoharika katika najisi ni vitu vingapi? Vitu vitatu. Alhamru, pombe, idha takhallalat li nafsiha, pale itakapokuwa siki yenyewe, itakapokuwa siki yenyewe. Tumeeleza kuwa pombe ikiachwa sana inakuja inakuwa nini? Siki. Kwa hiyo isifanyiwe sababu, yani mtu asifanye sababu za kuifanya ile pombe ikawa nini? Ikawa siki, iwe siki yenyewe. Ikiwa siki yenyewe, basi hapo imetoharika. Mtu akiifanya akafanya sababu ikawa siki, mfano kati ya kitu, kile kitu kikaifanya ile pombe ikawa siki, basi hiyo pombe bado ni najisi. Unaelewana? Kwa sababu kile kitu pia ulichotia nacho kimenajisika, nacho kabla ile pombe haijawa nini? Haijawa siki. So umetia kitu mwendani, lengo ile pombe iwe nini? Iwe siki, iwe tahara. Kwa hiyo wakati unatia kile kitu, manake kile kitu nacho kimeingia katika nini? Katika najisi, kabla ile najisi haijawa nini? Haijawa tahara. Wajildul maita, na ngozi ya kibudu. Idha dubiga, pale itakapodabirishwa. Ngozi ya kibudu pale itakapodabirishwa, basi hiyo pia imekuwa nini? Imekuwa tahara. Wama aswara hayawana, na kile ambacho kimekuwa nini? Ni mnyama, nacho kinazingatiwa kwamba nini? Eh? Ni tahara. Tukatoa mfano kuwa mdudu aliyekuwa katika matunda kama vile embe, yule mdudu akiwa mle ndani, kwa sababu yuko pamoja na tunda lake, anazingatiwa kwamba nini? Ni tahara. Kwa hiyo naruhusiwa kumla yule mdudu pamoja na nini? Na lile tunda lake, sio kumchomoa yule mdudu ukaona unakula. Ah, hiyo itakuwa haijuzu. Kuna kile ambacho kimekuwa ni hayawani kinazingatiwa kwamba nini? Ni tahara. Unaeleweka mashaka? Eh? Tuko pamoja? Ndio. Ah. Eh, yani ule unya utaona wewe, lakini unaona napeleka. Kwani leo mara ngapi maharage ya chuo anaweza akaja na nini? Na wadumu watu wanakula. Ni jambo la kawaida, tunakula. Kwa hiyo kile ambacho kimekuwa ni mnyama ndani ya tunda, basi kinazingatiwa kwamba nini? Ni tahara kile, unaruhusiwa kukila. Sio kikiwa ni mustakili kinajitegemea, uwe unakula na tunda lake, hiyo inajuzu. Faslun annajasatu thalathu, najisi ziko tatu. Mughallaba, najisi ambayo ni nzito. Wa mukhaffafa, na najisi ambayo ni nyepesi. Wa mutawassita, na najisi ambayo ni ya kati na kati. Almughallaba, najisi ya kati na ambayo ni nzito. Najasatul kalbi wal khinzir, ni ile najisi ya mbwa na nguruwe. Ni ile najisi ya mbwa na nguruwe. Wa far'i ahadihima, wa far'i na kile kilichozalika, ahadima kwa mmoja katika hawa wawili. Mbwa akimzaa mbwa, huyu mbwa huyu mtoto naye najisi, sio kasema kwa sababu ni mtoto ni tahara. Nguruwe akizaa mtoto, ule mtoto naye ni najisi. Nguruwe akizaa na mbuzi, yule mtoto atakayezaliwa naye nini? Ni najisi. Wal mukhaffafa, na najisi ambayo ni nyepesi.
baulu swabiyi ni mkojo wa mtoto mdogo, alladhi ambaye lam yat'am hakula ghaira labani isipokuwa nini, maziwa. Mkojo wake huu ni mwepesi, wala miyablughi, wala hakufikisha alhaulaini miaka mingapi, miaka miwili. Nujisi yake inaitwa mukhaffafa, nyepesi. Wal mutawassitatu, na najisi ambayo ni ya kati na kati. Sairu najasati ni hizi najisi zingine zilizobakia ambazo hapa hazikutajwa. Tumesema kama vile pombe, matapishi, usaha, damu, zote hizo ni najisi. Faslun almughalladha tatuhuru bi sab'i ghasalat. Almughalladha ile najisi nzito, tatuhuru inatoharika bi sab'i ghasalat, kwa maosho mangapi? Kwa maosho saba. Baada izalati, baada ya kuondosha ainiha, dhati ya ile najisi, ile najisi yenyewe iondoke. Ihidahunna, moja katika hizo mara saba, biturabin, utaosha kwa nini? Kwa mchanga. Ima iwe mara ya kwanza utaanza kwa mchanga, au mara ya mwisho utamaliza kwa mchanga. Wal mukhaffafa, na ile najisi ambayo ni mukhaffafa ya mtoto, tatuhuru inatoharika birashil mai, kwa kunyunyizia maji. Alaiha, juu ya najisi hiyo, maal ghalabati, pamoja na kushinda, pamoja na kushinda, yani umwage maji mengi mpaka utakapoona kwamba sasa maji haya yameweza kutoharisha hii najisi, hapa pahala pameweza kusafishika. Wa izalati ainiha, na kuondoka ile dhati yake, ikaondoka ile dhati, ule mkojo ule mtoto ukaondoka. Kama utarashia maji na bado ule mkojo, unaona kuna mikojo inakuwa na rangi, unaona kabisa kuna ile rangi hapa kitone kina rangi na nini, bado hiyo najisi haijaondoka, kwa sababu aini ile dhati ya ile najisi bado inaonekana pale. Wal mutawassitatu, na najisi ya kati na kati, tankasimu inagawanyika, ala kismaini, katika maeneo mawili. Ainia, kuna najisi ambayo inaitwa ainia wa hukumia, na najisi inayoitwa hukumia. Alainia, najasa tulainia, alati ni ile ambayo laha launun, iko na rangi, warihu, iko na harufu, watuamu, iko na ladha. Fala budda, hakuna budi min izalati launi, min izala, hakuna budi min izalati, kuondosha launiha, rangi yake, warihiha, na harufu yake, watuamiha, na ladha yake. Hiyo ndio najasa tulainia, ni ile ambayo unaiona kinyesi, mkojo kabisa, rangi yake inaonekana. Walhukumia, na najasa tulhukumia, alati ni ile ambayo la dauna, haina rangi, wala riha, wala haina harufu, wala tuamalaha, wala haina ladha. Mtu amekojoa sehemu katika ardhi au katika godoro, mkojo ule uka ukakauka, lakini kila ukinusa hivi hausikii kama kuna harufu ya mkojo au huoni alama yoyote pale, basi najisi hiyo inaitwa najasatu hukumia. Tunahukumu tu kwamba hapa pako na najisi, kwa sababu tulimwona mtu labda anakojoa hapa. Yakfika, inakutosha wewe, jariyul mai, kupitisha maji au kumwaga maji, alaiha, juu ya najisi hiyo, alaiha, juu ya najisi hiyo, inakutosha kumwaga maji. Kama yule bedui alikuja katika msikiti wa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, akakojoa, baadaye ikaletwa ndoo ya maji pakamwagwa katika sehemu ile. Kwa hiyo najisi ambayo ni hukumia, tumejua kuwa sehemu hii kuko na najisi,
kuna mtu alikojoa lakini mkojo ule ulikauka. Baadaye unataka kusafisha ule mkojo pale umeshakauka. Basi tutachukua ndoo ya maji tutamwanga pale. Tunahukumu kwamba hapa pako na mkojo, pako na najisi. Lakini najisi yenyewe imeshakauka. Sasa najisi hii katika fiqh inaitwa najasa tu al-hukumiyya. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مثلا انتم مساو في سؤال الظهور فان شو لزاك مساو